anyway. Kwacha, kwacha. Ni kwacha, ni kwacha. Winga le kwasu, na kwa nenga le kwanu. We, yuti sini kweta mweshimi wa Mathuki, kana ni kweta Your Excellency, Mathuki, kana ni kweta. Ni ambe yala kweta jiba. Karibu. Asanti, Mwenge nye neta wapita mutuko Mathuki. Azio ndo mazito ndo maku. Leo? Na ikana ambeo samwana ni kenya lumaito. Wala maima wiko kamba guo mde. Na nini izi mwaka wina amba utembea muno ni kwa domanya. Nundu nende ya mbego ni kaba studio. Kume nende ya mwaka museo. Tumetwisi ni mwaka wa mandu mainge. Na tulimba tuende na uvo yangai. Andomatezi, mundu mweshimi wa Mathuki, wane tumio ino ndu unawendazi ya ukibila. Uwezi andomatezi kana, ya ukibila kinene, akamba mecho, kisi na bala uwe. Kila kiki, mweshimi wa mwendo, na kune kwa mweshimi wa Tanzania. Andu wangati meta, mweshimi wa nundu mundu ya kala nanda ya siyake, eto mweshimi wa kwa ukibila kicha mwandiki munene, wa ndisi ondisi ya mbota ni ya umeloni wa sua East African Community ni kibila chambe choki ya Kenya ila chaina ambazi na mudhawa nela ambazi na mudhawa ni uwezi mundula wa ile mbwa ni kibila ki etawa mbili Professor Mbili Professor Mbili ulawa head of civil service ni ilo wa serikali ya Mountain nela umie civil service ya tuge nao kibila katika vingowe East African Community nela yunu nwa kulea kuelea na aliaki vila nela ili kibila chandikula kwe ambazi na mudhawa. Isu ni mwaka wa almost 25 years ago. Miaka miongole na etano mepitu. Nungo mudhaura wa hii kibila nini. Nalecha umie kwa mudhaura. Chate mbea ndila ingi. Nundo kila ndine angawa miaka etano. Chadi. Ndila ingi chadi Uganda. Chadi Tanzania. Chadi Rwanda. Chadi Burundi. Na yuti na miaka miongole na etano. Yuki siwiki ya Kenya. Chadi siwiki ya Kenya indi chane wa mbaya mwaka. Uyivula kiti cha wakini. Uyivula cha mbae. Nundo nda ya mbae. Na yuko unyonga mire kune mbwanezi, no cha chamba ya mokamba. Tegu, nangona isi nduzeo, ito na utuma, akamba maitu matetheka. Na yuko umundweba, wando, pembwa pio faida. Pe mindeno ni ya wa graduate, ndesi na bandana yewe, kana yewe profesa, kana yewe doctorate. Ndesi wesi ya nasitu itu itukiesi, uisi usoma, ukethe ya mundu noazi, nino nende na neneva, nithi watakipila kiu, cha secretary general. Wa East Africa. Mundo aileta na masomo meku ame usoma mundo akamanda ai relate kwa then the yutagu chambe ndugu mandaka nai niku ya bitike London na siana si ondela si school tu igule isome simbe sisi telano and masia udhiwa mukamba kwa miondani kana uindoni mbe mesi yuki somo nondo kisomo wena umani wako umani usu ni utumia mandoni mangi. Na kuhu, na chama waza na huo, nundu kipila yuki cha mina Kenya yu mwako 2027. Kikasi yoka Kenya inge after miaka 35. Kuhisika nakala kehusia uo mundi, nikata ondani zotri kwa Secretary General wa East African Community. Nundu kikasi yoka Kenya inge, isina miaka miungu tatu, metano. Cha mbao tembea, ndila inge. Nyo isika na yu netuwe tie Kongo. Kuhu Kongo ya mao, ile likile nende ya mwanza, kuhu kila ndi miaka etano. Etano kundu mwanza ni miaka miungotono ni etano. Kuni yoke kasi yoka kuhu. Kuhuwe uwezekano wa mundu losu kile sukulu mwako. Hakezo tuko Secretary General wa East African Community. Kuma ndena na ike viti masomo ni. Na kuendea na kuimbwa. Ena wendi woma na maundu nao. Na kisomo mwono mwono. Na tuwezitua na siya soma kiki. Ndoka asome ki masomo hondi ni meanene. Kila kivu ni kuike viti masomo ni. Na kila chondo wa banga wiki. Uchenda ni kiki angoni. Ni kiki akili. Secretary General. Sito itu zigu ya kuhusi ya manu. Kwa Secretary General. Wa chamacha wa ipa. Secretary General wa ODM. Jubilee. Kano kwa Secretary General. Wa kupeti. Secretary General. Wa nati. Yu mundu. Wita wa Secretary General. Wa maunduma utande ya East Africa. We are working anymore. You are working with you anymore. Kana Secretary General wa, nui wa Secretary General wa United Nations. NAU. Kana African Union. Kwa u Secretary General ni mundula ui mbwa ayete kana nengeto watifa kana kana wavina. Wa mdhina ila ikuatanete.
kwa kusua nena kweka mundumo. We know the ito that our East African community. East African community, the Nandi, Tandatu, the Kenya, the Uganda, Tanzania, the Rwanda, Burundi, na South Sudan. Na hojula ilikile nitu ambiisie, mibango ya ulicha Congo, ndia rasime kana itu ikendu mwanza. Kwa huyu, Secretary General weyake nuko sisi ya mundu onde, mao sisi ya ndii, undu siya lende ya na ukwata na, nondu wa ndumaha siyo, alama ya kalandi, yutu ina, wazia Congo ya ndikatu mwatu na anu million maana, ratu, then wa East African community. Kenya nondo tunapotenda kwa million miongo inaana mwanza miongo inaana kwa million maana hata tu population ya population and one then I'm in the East African community ila kongwe kulia we are once to you know ni kusia yese na kutethe ani sana kudoku mamono mono na tongo imandizo we is there ya kuangalia nembe kwa Kenya tina mundu la kunga mbembe musumbi huru Kenya na kwa ya Tanzania tuna mama Samia na Uganda tuna Museveni na Kagame na Alangi Evariste wa Burundi kana Salva Kiir kana wa ku ya Congo uita wa Felix Tshisekedi we are one ku sisi ni sindu mio ilandu ma then million mana tu matona utena kama hapo ni chao kwa ngale kani tutona kwa sisi soko ya pamwe kwa ngale kani uze sindu ndo mio soko sisi na Kenya sindu hizo ti lazima ote Kenya pe voka na ote ndeni wa soko ya ndeni pate koti ungewe ute huko hivyo. Kweze ya undu wadho wa kendo kuhu ya masako. Wadho wa sinu masinga. Mbubu kwa ndania. Na wenda umedhosi ya kundukuita wa Tanzania Dodoma. Ni utuwa kupatea koti unge ukuongelela. Kanoka tuwa Kongo. Nundu Kongo kwa angalika nya Kongo. Kusuyo soko mwenene mwenene undu. Kongo hizyo kazi nandu. Makumi milioni ya naimu. Na kwa mena milioni ya naimu. Usuni soko mwenene mwenene. Na hiyo kitu mwenene ya kijiviti. Tutethanisi na President Uhuru Kenyatta na endu nake Kalonzo Angwete kwa kununu nake niwezekana na Kalonzo ni wanengwe wathifani President Uhuru Kenyatta kumutelese maunduma South Sudani makongo pamu kwete pamu ni kanati sisi undu wezele ya yu anduma Kenya matono ufaidika kumaku ya Kongo yuko u Secretary General uya wake niku si niku meishuwa kana anduma ande isu onde ima faidika. Siana situ, andula mendezu, matuwa naukwata mawea ata. Mawea makwati kana. Weze the embe wimanda wea, wina qualification, nisee kwa nama dhangu mako. Ni umanda wea, popote, kati wandhidi. Embe kwa angalaga ni nuenda kisomo, paiba nduta somea. Embe ni mawea, paiba nduta mandela kati wandhidi. Nundu nisizobisye, mwata niyo, kananzama, ya dhuku mapamu. Uwese kitujeno, ndine wa East African community uya wake, onayaka kufaidika. Munu utakata haku ya mafaili. Maasumbi uzele, yu asumbi nundu, nzamela nene ya East Africa hita wa, ni nzama ya asumbi onde medha angatu. Nape mwandola mwoma ya, asumbi ula siyo mwoma ya, na awe ya wa Secretary General, ni kuja record. Si asumbi asu. Uze kuya genujo, ndi kila chane nana asumbi, ni chaiwa, denu wa record inesa, na icha asamewa nesa, nembe faili ya musumbi fulani mondo make ma faili yizu mundo wa ndo mikunikala no Secretary General wisi wa weta ki ucha ma wena aswani ya itabandi ito ya Kenya ne siye the inyozi mbinge byo inyozi ni tando ma guma Rwanda Burundi o aya wetu meni tonge tu tanjo ko kalanga ko mitano tu mita ba Tanzania na ba mangi na ina ma taili ma imbia ima skodi yo ne utataili Tanzania mpaka Zambia then ya siye yuko open kisio. Na in fact kitu ikabinda yemwe kende chasi nikisi ya omuno na nende sia muingo mundu wakwethe ameona tukakwata na muno niko bina wito na ni kuweza kuota the nondo wethe ande sia muingo sienda utu me Africa kethe yu ano makwata neto kwa matu meka muno inondo ndowezi pala ando makwata ni tuna mena ngwata niyo pembo ya pembo na muno mumaika kulika lakini namo ando ya manza muno ando zimeta wasungu. Mayimbo ya mayenda andwa yu muno muno makwata. Membo ya mayenda meka leo maleka neti. Nika na wezi zede ya pena mawonzu fulani ni ulikele okundu. Yuko ungwata ni andesi ya East Africa kana ngwata ni usia andesi ya seo milonu mwasuwe. Ni pebina muno kweza ulikele ilo na maitha kana ando manza. Nundu tuisamu ondo mwe. Anjenda jitone mwe. Na mipango jitone yewe mwe. Ende tuwa kuna kindu kemwe. Tuvingwa mipakora weki mipakono. Afrika timu mege hii mipaka nyo yegi wuna sungu. Mege ya mipaka masebe mpaka weta wona. Wuna wadhi kwa angeleka ni mpaka wa Uganda na Kenya.
mbalo ila zingaliwe no sio mbalo ya zingaliwe ile ingi no lika nevinda ngwe ula weta mudi ya wore e minister ngalikweno na ke mwana inya e minister ngalikwa Uganda wadipa ana manga with their bear masai ngalikweno na mu masai e mezi ukadhi e mezi lika neta tu muzumu ngalikweno muzulu ngalikwe swini kumi pakweno yeki wende kana weze dia ne atoba weze dia yutu ina pina ndo baile mbaba ili ku kielelo kitu ne kumi amebakeno weze dia sinu ni utwa na baiba ndo tadikati wa wasindu ini na wazio no kuilinde yonde weze dia hii ila mumbanite twa di me bombana ni ndo tuenda ngwata ni this ya si Africa kana ngwata ni ya this ya ulimwengu kwa nena wasio weze dia yu embe ni East African community menene wani mundu yu munene wa katua ma president yu ndi masa kuwa umu embe ne wa munene wa yu chairman wa ma president yu ndi katua East Africa ni president yu Kenya kuweze lela wa hadhi kundu ndi ni wangwata niyo umba ni wangwata niyo ya Africa kanda kundu wala kundu no kunena kwa nyeba ya ndu alani East Africa la East Africa no yeza hithi ya vela isi weza hithi ni mune wanda hiya kila kingi ni weza hithi ya hii yu umunde saa Mwenge ukeenda mabawa uendete Uganda. Unati lazima utumie passport, utumie kibandi. Wakila cha kuchia kawaida. Undo tuendete Mombasa, kana uendete Meru utumie kibandi. You see ndio sio ndio theater ni faida ya ngwata ni adhibi. Embwe ni utumie kibandi uendete Rwanda, ti lazima utumie passport. Na tuenda ndio ya Tanzania na ndio lenge ya Burundi. Alama tuna mbolika ndio na mwa ngozi wa kibandi, mande na uzo kibandi sio. Ni kana we say there you be possibility ya kutembea popote pale. Uyo na kibandi. Chake. Oh, you need to go to Tanzania, with Uganda, with Rwanda. Kibandi. Ni kibandi kichoka. High passport. High passport. Hii. Na kwa nina ambu manako? Hii. Jika uenda, yu kwete kibandi. Kwa angela ni asungu, majuka, yu koko. Maumete kuoya ingresa. Zito nuku, niko thithumu, no kuoya. Kuoya kwa asungu, niko thithu. Menda kwa utasuga kuhu. Menda kwa utasuga kuhu. Majuka kumu ndo enda uzo visa emwe. Kana visa emwe ya koka kwa Kenya. Na oza kibandi cha ulikava Kenya. Atumete kibela yujini ni Tanzania, akai Rwanda, akai Uganda. Atae kuhikuwa visa ni mwakani. Na sinduisi onde siyeti tunundua kuimba tuine na awashiomu, tanguata ni andisi ya siya East African community. Bwana Mathuki ya wangu huli, nwezi ju, kibela ke, no genene. Eka ju mikutano ya gu, iyo ni kuona wina kuwina Raila. Raila, winena. Raila aloke la inena. Oru na mikutano siwe ya wei wachau. Aya ju, President Uhuru Kenyatta akatuika no North Tanzania Uganda while they were with you mekutano na ma presidents ma East Africa lazima we they were na we they have na sasa ya speech yangu yeah. You get there you never to go hesabu yenge unaenda chinge bila cha masabu wewe unaweza sio kama masabu 2022 kana utie kama lake jambe ni wako lasu mimi odi muno muno nengi ndi yako ya secretary general embwa emundu wa moko wa sumbia ni wako ita faili sio ni wako faili sio na yuyu kwa angalika niyo yeye nda unena kendo. Akula zia kwa nengela faili yako. Wanijia wa angie ndini confirm. Gamuna ngamaya. Sinu ila wapangie. Na ila wanengi. Na ila ingitu wapigete ba. Yuhu ambisi ya ba. Kundi ambisi ya uneni wako. Ni mba ndi malilika nika mea hii. Ambisi iba na. Nipotu achili. Kuna mbakani uze ya uyete record. Sia kilo mwene saa. Na kilo mwena hake uze na kinu kweke. Nuna hake pila chuu uike newa. Payu ndo newa. Mateo kweke yao ni. Yuba lwala kwa naandikete. Ula naandikete na Secretary General. Usaini tu ni ma President Thandaru. Ti umo saini. O ndeme Thandaru ni lazima kila mungu weke sayi. Haiti ni neti kwa uyo atuige Secretary General wa East African Community. Kwa uwi mbu imbu ya inzi ya kwa naniyai. Uundo ni tu umuikea kukua faili sito. Iyo ni kwa na wena Raila na kuhucha adhiki ija nyau. Iyo atuye na umba na wa ngwata ni siya ndisi Afrika. African Union. Muno muno ni Israel ni waza kuhumbwa. Mwakilishi munene wa maunduma infrastructure kana maunduma manelo. Kani la kiswa hiwa meta hami undubino. Kwa wila waza kuhuwewe zaidi ya niwe umba nasia. Ilobia kumakula kuya sungu na ndila ingi. Ite edhese maunduma kusobi manelo. Kusobi manziasia. Mbwene siya wakisila ukangani. Mbwene ni railway. Lelo siya angali ya mwaki. Kana nimbwe ni kiseveni. Kwa hui zao tumba na zetu kulia. Yotu piketa vana mtuenda usobi ya soko. Mwa Afrika yone. Leta wa African Continental Free Trade Area. Na tuye nda usobi ya soko weza hithi ya. Yutu enda
mbe wa East Africa who is there una zinusia kwa mbozo basia kwa angelekani uso uzo vya kilibiti kumaba kilibiti kino yuta Nigeria kutuwe ndo uso vya soko ya pamo ya Africa na aju kiito onyeka pateni mandelu maseo kiito onyeka pateni ngewa zio ya ndeke unu yu mundi uye ndo Nigeria na utume ya ndeke tuenda uzizi ya pano tuso vya lelu wangalia mwaki kuma Kenya mpaka Nigeria na inge iso uwe kuma South Africa hithi ubika Cairo kumba nweyo ni mipango suti ubanga chukulie yu bezilati nasio ni mbeanu siya usobi malelo mamu the mbo suwe zaidi ya mbizi on this Africa nizi atuweka kendo kimu kumu mba nozi utuwe na weyo tuwe na Raila na nene alagi ma wata ni on this Africa ene kukule kibiyo lakicha Raila unenge tucha Africa uluwa maunduma infrastructure chumwe ene juta hake kimutee tasi ata kana juta hidi ota Kenya kana taka manundwe Jima lele baiba mo kai muru kwa tuwa ngai. Taju nena matuko mingi o miaka yo kipila neju. Jitu tuwa na kwa jitu tete kia tata Kenya. Tuka jipe lele wakiwe. Ine kwa jila laila ma negotiations hii. Mahathimi kutaneo nizu za infrastructure Africa. Yuyu we awake muno muno we mbwa we. Nunu ila sumbe mailima andesi Africa. Meme mbwe tano nana. Nime mbwe ama ibanga mibango tofauti. Imwene ya maunduma infrastructure maunduma malelo. Na maima anda mundu umu wa umatethesia. Waendea na unena kindu chuu. Advocate kana mundu wa kunena na wasia mutola angu. Nundu matothi makuatanete asumu kwa mundu wa lani. Maima anda mundu umu. Utonda mbwese kie onduniani. Utonda kweta wasia wake. Uiseithi ya neonenge kandaya. Kuhu mundu zini Raila. Kuhu mundu zini Raila wa anewa uyosu. Nekata uiseithi ya mbwe asumi ma Afrika ni mapanga. Tuenda mbesa siya nondumuna siya usobi ya mandelo mdeno Afrika. Na gendu na gira hila ayumu, ayitumwa, ayidhiyo mandanuko kula kutuwa nama sinu siya chao, siya mandambosu wa mbesa. Kwa kitu lagi kwa angeleka ni mandelo wala meoko, wala, kwa angeleka dutuwe wisi kana lelo la juu mete na Tanzania wukite Kenya. Kula wita wa uwa na manga, siya na manga. Lelo zuwa kitu nende siya, siyo nende siya East Africa. Na siya Afrika ikuwata nete. Sisi ya mandambesa. Na lelo zuko mwa wendete, Arusha. Kuma wamba kwa Arusha ni masali ya nusu. Uendete ya lelo. Nuhu lelozu ni museo kwa angelekani. Wasisia lelo isi angali ya mwaki. Umie mwambasa wabika na ifasha. Beza izu si onde. Oke nebo yete. Ni atende iwe ni Afrika. Na East Africa wa zaidi ya neta angarandi. Sinumu wa zaidi ya mbeza yuka. Yuma balasi yukuma nizi angarandi yuwa. Kwa angelekani yuwe ni Lake Victoria. You know. Tuenda usizi ya hii. Zotu tuwa mautume ya kiwiki wata. Ni kanasi ndu siwa mwambasa. Pando pao yenda na lelu. Mbaka Uganda. Tuetua kisumo na hili kamelini. Kituwa Uganda na hili Rwanda na hili Kongo. Na kundukula kongi. Kutu sovye. Uweze hili netuwa mbizo sovye nziasi ya kiwoni. Na meli. Kuna hake uwe wangi tukune na zindu isu. Wa. Haya mwethu kisi ya wengale kwa isu. Na hitu tuwengale kwa anu. Chuma kio kwa na nena choba. Ichoke tunduma. Amta hika tunduma. Oba kiletuwe, ombala wanga kenu wa Maria, Peter Mathuki, na nengi niwe Secretary General wa maunduma utande vya East Africa. Na nengi winga lekwezuwe, na wanende na ukuya, uteete kutu, uongeleto mani, uteete mbesa. Akuya baanu wakele nukupita Super Tuesday, glima aneli na 50, ni naziwa nunduwezi wa pigwa jiki. Nwanda ilobia, mbikale nesa, nukikabunde nwazimu, nda kwa paybill number, wiki 566-8989. Account name, wandike musi, amount, wiki ya nazimu, wiki ya hii. Kibi ndikizi uko othelo, wiki kunawazimu, wiki kukila, wiki tukite, wiki kukila, wiki hapa kuthela no, nekino, chao, wiki wita mwika nundwe, nwongele tuwa mani, nwongele tuwa mbesa. Wanda hune kuulazia, gilima anele na 50, ite mbunzie. Gilima anele na 50. Siko tembeze mbingine, siyo kunenga neba. Kukula siyo mundi wa hani nengana quarter million kukula siye. Gilima anele na 50. Ni utuwa mbethia mundu waka hii. Tanzania haka na Uganda, haka na Rwanda na isi waka. Hizu ni mbeza mbingi mwono. Gilima anele ya miungwe tano. Onaniwe gawatiki chua uka utuwa Amerika na isi waka. Ya, nandeke? Nandeke. Onaniwe gawatiki chua uka China. Kwa ni ujitu wako hii Amerika ndeke ni tamu. Nipakupe ni udhawa watiki tiwasi li ngili ya na miungu watani. Ngili 120? 150. No iti wa ngili ya na. Isi ni true and from? Kuhina kusioka. No iti wa ngili ingi ya na. Sia udhawa singu uke udhawa sika kuhu. Nikuwa tafaila. Kuhu na mbeza yusu.
Not you go millionaire. Kwanza ni new iba asamu. No, no, that is in rule. You go double. Double, imbeza isu. No, we chain no. We chain na no what na pakupingi li zia na zia miungu tatu. To and fro. To and fro. Eh? Kwa iwa kwa wamale. Kwa kwa wamale yonde. We na mbala zengili ya no kwa wamale. Zengili zia na. Ne mali yuko mirangili maana tatu ko. We wata kwa hey. Na Tanzania wazina baba kube. Tanzania ya baba kube. Nono Tanzania umetu kwa hende Tanzania. Weba tikiti wa silingi ngili umwe na maana tano. Basi. Eh. 1500. Eh. 1500. Kwa ya Arusha ba. Eh. Eh. Na bana kuwa na mwona kwa Mombasa. Eh. Onaji. Mombasa ya baza. Arusha ba kubwa angi. Kuhuwe na mbeza. Yuno yu mbaba kwa hii Tanzania. Uko na wadho wa mboka. Maloli ya tatu kanana. Uko kwa hata milioni umwe. Una ngili maana ya mbaba. No na mazungu wangu maeta we mati maloli yangu mungu maa Tanzania ngazi ya noto male no mwenye. Ene. Anyway, tume kuku na kila keke nene munu na kila keke utuma ane kuita kuo bwana Mathuki. Uwezi, anu mako ya toki uwe kawwe kuwa Russia, okay, ya kaya mundu uwezi, e Russia zi ngale kuwe no, kanadi ngale kuwe no, kanadi na kuo, kwa ya ule Ukraini, mama zi ukita ni affect wata, yuwa utokini mungu matabazi ya andime, 80% ya ngano ila tuweza yuma Russia. Kawa kaingi kala tuteza ana mayani. Ithina ito Kenya tuteza Russia. Yuka ya wazisha kendo chu economically. Munu no ambi, no ele niku ambi yosensi ya kusensi yuwa kamana. Tuyoko wika mwiku wadha mtatuka uka hende yangi uyu. Wana sindu tuwa ambi ya kwa vektu. Watuwa kwa Afrika. Watuwa mundu wana kuhucha mkwithi ya kitui. Uka ya hende minisindu siambati ya kendeo manga. Ona mauta. Anyway, niendo wapa utuwele siya. Nundu jiniwe ke diplomasi otomotole sisi sinu tayu kawa Russia na Ukraine unaumie ba unaambiwe ni chao utono tuma ututwa hapa ondo tusonge to kawuchu alikuwa tuka no kuendea cha mbele mbe muno no ndo nga mwana ni kana ina ina ndo maito yulo azinvesti ende na kuiki ka ndeno wa dunia na kimwe kila kiende ni mwezi tu bi ndene wa kindu kita corona covid ni kimwe kimwe kila ki affected ndio. Wazusu umetu kundu na waka watu afekti kuhu. Cha keli, kawuzu wende ya kwa Russia na Ukraine. Niki ino ni matele wa wakaji. No lili kana, kana venozu uina ambisie yo. Venozu wa ambisie miaka mingi. Actually, ebi indaja kawambe wa dunia. Mwaka wa angili mba na kenda na yuko mina ina. Niko kawuzu wa ambisie. Na kendo chuno nduwa kawuzu ambe wa dunia. Ila wakia wedewa andu mwa wakita kuma. Mwaka wa ngilimu maana kenda ni kumi na ina. Uwako wadhe la ngilimu maana kenda ni kumi ya nana. Nela wa mini wadhe loo. Na sio ndhe sia ya umilono wa suwe la ita East Europe. Sio kasi ya mbe sia kwezo mbani. Isa umpie kikundi kimu chande isu. Kwezo sobe kikundi chande ni kumi na itana. Russia jie mwe Ukraine. Ngisi ya tambosi ni ya Slovakia. Na kina Zeklovasia sio ndemo kama hivi kana mazobe mendo sobe kikundi chande oundo kuangalika mtu sobe ile kikundi chande sia East Africa niki nondo mewa tumi endeni waka huu udo endo sobe kikundi chande ni kana tuambie sia uvoa tumetwe na bina ni lama sobe ile kikundi kiu chande yusu sio kasi ya kana na yuju maende weza ile ai asungu ala meta Americans mambie sio kwa tuwe wasi ndei sia ndei sia kwa tanoni kuna mwangu mwa mwasu ni yona ato yu aye ina yeta wa USSR USSR kana Union of Soviet Socialist Republics USSR la hindi kumi na itana zuna na utali ina sieta wa kina Ukraine, Russia angi sieta wa Slovakia akina Bosnia ndei zusi yonde ndei sieta wa nila sioni na mwa Amerika na mwa maziai ae mwebangine tu katu mwebangine mazo weki ndugeda wa NATO North Atlantic Treaty Organization na ina mazo weki ndugeda wa NATO wae saithi ya muno muno kielilo cho chai kusisi ya maunduma usalama na kau nunde mwoni ndi ilangisi ya mbeisi ya vanga na mwoma kwa maa ila mazo weki NATO yuma mbeisi ya kwasi ya hii yuma utu vigie NATO pa hii mwondo tuta invite kukolika wa onalamebu. Na yuyu maasya hii. Maasya, netu ambisya kuenda kualika. Ndesi ya Europe ya umiloni mwasyo, ila ita East Europe. Siyonge na chau, na NATO.
Last year we have a Lava wind by Pajadina. Lava idea than our Russia and Bisa Quaker Bay. Every band one of my mevanga. Angi mevanga. I mevang, yeah. You go up and work out one, kill one junior, or wait our cow with our second one. Kanawa, kanawa kawo au kila nini. Weza mu gita. Mu gita na mira kawo. Ini mu gita mu kila nini. Yudro mwende tumibai mwe. Kwa duwo. Mwili baba. Mwili unena ni hapa. Iki numwende. Kwa hika umudu kutuosu. Nisho thata niye. Mwudu thata niye. Tiyo kuna biyasala. Yundu yese uya mwaka kwa hili hata. Weko maa mwendo mwende mwe. Mwili unena ni hapa. Mwili kata. Yundu mga wisi kumbe kawusu niko mudu kutu. Wai wakileto wa kwa duwo. Na yundu kuendete andu maema. Kwa kwa Mathuki na kukua tania. Ito nandini waka waka tatu wa dunia. Ula wito wa dhadu wa dhuo. Na uzu umeo mtuka angu mungu wa sisia. Ondo yu. Rashi ya zambisi ya ndaikani. Yeze enda utumekendo kita wa nuclear weapon. Na nuclear weapon. Ukona ya kunwa mbomu isu ya kunwa kuhuza. Isu imbu ya anika wa nzebe. Tu indo tu chemicals. Tutunu tukuna wa nzebe. Tulika nzebe ni. Tuka lika kibuni. Na tulika suani. Anulu suwe ni dhenda na nzeve katikila vano. Uza kuhithi ya onawiku ni wafekitwa ni nuclear. Na uzu ni weo kinu kila atari pyo. Nondo kinu chuni ominandi. Kau wa nuclear. Uwakiti wa mwiso. Mwaka wangili umu miyongo kenda na miyongo na itano. Kundu kweta wa Japan. Kundu kweta wa Nagasaki na Hiroshima. Ilama wakitie kawa. Nika nao kawa uke udhala pyo wa keli. Po wakitiwe na mbo mwiso ya tuwe ikwe. Na doa andu gilima anatatu Japan. Na kume labuwa no mundi, ugeza hithi ya yuyu, onasene lasi usiawa. Ona kume vina yu. Kana ugona kana kaiziwa, kweko kwe mongo, kana kweko kwe vachongo, kana sindu siendeye. Nondo wa chemicals, yusu ya likile nzebe na siya likama mudhani mando. Uwe saithi ya kawusu, nguwe mudhuku piu. Na niwe uwe, kila mungu wa thea sese ete, na ikule, na ipoya, ni kana, ndesu ya tawarashi, ndikeze ukwata. Ndikezo tuicha mbo mwisu. Ndwe ya tuicha. Idhiyo ndepa latu yona. Tuiva. Weva studio mwenye. Ne ya kuafekti. Nosu niwe mdhuku. Na wazi yende ila inge. Ila inge ta Amerika. Nde ila inge. Sio nde ni uwe uende ni wangwata. Ni wande siya ndunia United Nations. Mane na wazi ya mwenye mwenye. Na wewe mwakilishu. Itula yika laku. Yuweni. Weta wakimani. A nene na asya hii. Kawuzi yutu yu unga mkono. Odele. Yuko u. Tika umoseo. Na kawuzi wa sisya. Nondo ndesi ya Amerika siyenda kwete, ndesi ya, siya, ila sipapuwe na Russia, sinike ndeni wa NATO. Na zia lika ndeni wa NATO, ii ndi huu isa ya neva lika ndeni wa nondo, pemini kana meyo ya kauna sindu, ila ingino yutuwa wa, ndi isu sipapuwe na Russia. Na Russia ya zetu yenda sindu, si kuwata papuwe, mipakani kuitu. Nondo mgembu amu yenda uto siya hizi, ni jautu waje tuende seba. Kuma siya tu yenda, anduwa sumeta wa NATO, mayuka kuhu Ukraine. Na mosumbela waipa pe mosumbu weta wa pe mosumbu wa waibu weta wa Ukraine ola waipa ola umiono waipa pe mosumbu waipa we ola waipa juu tena ola waipa juu nusu ola eta wa Volodymyr Zelensky ola waipa juu ola wa mumisi nondo umiono wa dikile mwaka wa 2018 ola waipa. Ula waipo juu. Ni uwa uoki ya sewa ndenda. Ndenda ndhisu. Sia NATO. Yuko ulikia nduma. Ma Ukraine. Nela wize ndenda nduma. Asuma yenda ulikia ndeni wa ndhisi ya Ukraine. Andu ila ya lalea. La ya ya Ukraine ya lalea. Asia hii. Ige tuenda tulike NATO. Na tuulika mdini angwata ni wa ndhisi ya European Union. Ila ya. Mwuzumbi uzu wakuedua. Na uma kibela. Leo mi kibela ni adhi kuibitha Russia. Na adhi kuibitha Russia, hindi ui mosumbio uyo, uwe ito Volodymyr Zelensky, alika. Na alika, ete anuwe, nye juju na alika kibela ni, na hivya ndikithia Ukraine, ndini wa NATO, na ndimi andikithia ndini wa chao, wa iyo. Na hake mundu kitu wa Putin wa Russia, hemea nakuwa yaka kiuju, nituwa hemano. Na kwanza pa hii thoka 2014, kawa ambiwe ingi, ni Russia. Ya ambao kini na Ukraine. Na jawa sanga likimo ya Ukraine jawa Crimea. Crimea ni ibaya ndini wa ukangamui wa ila ito wa Black Sea. Ni ya tineba. Ni jawa sindu sionde ila siya utande kesi isla. Inde jawa so. Isu. Ukraine ya tilo kibande kimo. Ni Russia. Na ya miosa. 2014.
na wazada yuko Ukraine ba yuko zeka na yakiye na kwa kuna kaili niki nuna ndoa mea kalabu inge ni mipakani na ndoma kumarashi zondumu na kila weza yu Tanzania kwa saa mazai yala menga liko yu ni manga kusioko kana nundumu na hondo weza balo yala mea kala Uganda tukaisi matungu nga liko yu izi kuhuyu nuna ke muzungula umiwe eta Victor Yushchengo Victor the former the former ni uwa yetu wa Leila na Asia wende enda NATO na European Union iyo kwa litila mwanu mwanu Ukraine na wela yaya le yala ya lile tuwe ndo imundu wepo wita Volodymyr wuki na kia mea union na kwa ngonei kula mwana mwana mea nijongweka ni kiuke na lea wa nijongweka anu lika nona Kenya wevi na Asia kane na hila kana wa Asia na nosu mithenazi ya nangethe ya nosu ya teke lake thamakeba ene Victoria ni tawara kalaka thamatuti ndia kuzumbwa na nini na Uganda kake maga nini but anyway zine ndia na kwezi ilia kawo baadhi ya nomea kuu onamangi mayo mandani cha ukiende na wezi taonu kwa kiyo tuwe te mindea corona tuwa kitu ambea kwa zepe uu kitu na kuu China hewe tuwe kakwe kiyo kethi ya tuweze na hui China neba kwa zapetu ende ya mwezo unezi yobikoba watu afektimbe wondu kulatu umie ayo kwa na hita ta radio nongina uke ya nautu na vyo dunia zende te nondo pesi ndu sike kakwa mutui ikoka kukima kwa gu edhe ndwe tuweze ndwe medho ilio netiye no nante ya Russia baka maumia na matanga zama ya zeme na nuclear bomb sisu na NATO ita toba ini kulikilila nike nama mwonye kila kia mbamu kandane Amerika yuwa isiena na yote wa superpower maambi ito kukili unu ndu mezaani we ukwa yu nuclear nike kifani ukethe ya no mezaani we na yuwa Russia ya tishia ya kuna nuclear matu waya na madhili wa nundu no ona kauno kauno na wona tui mana ukewa manuwa zede tu ukima tu amboma na wendomboa wendomboa na wendomboa wewena zede wana tu ukitano kwa angone mutwe awaziwe na wakondo kwa angone bu yu ula kawaiwa ipese wetu wano na wano hine kesa wijaye ndihine siya ndo ukimana lakini tu ukimana mwamu ikaratua tumea mni nuclear bomb mwana tu yisi tui how does this happen the happen ya nundu kindu chambe ndi ondela Uganda ya semita wa ndi kwa ngeleka ni Kenya kana ito Uganda kana Tanzania imbu ya yenda kindu kita wa sovereignty sovereignty ni wea viwayo wisdom on mayo ni weo ikuwele ya mwea ite uliki ilo ni ndi ingi yuzi ito wa sovereignty na juu wewe aju kia mawa weta kizambu wane na ya kizama kita wa mingingo kila kibare ya Victoria wisdom ya mungu wa yasi hai ni endana atuiga kina kizama kita wa mingingo na ujini kiosa atese kupembanga yendini na anundu na andita Uganda yuko mwambizo kimana ndo kila mwambizo na pina kwa uyu uyu kila kiende ene kuenda uthima na pina pina wambe ene ika nande etuike zina pina ele uga ila ito wa superpower ndite wa superpower kendo kenyo ndite wa superpower kumwe zina meyo ya besa mbingi na pina ya kawo uza kwa yu mwondo suwa kambizi ya kawo ni wami nande yonde pina wala we Amerika we Russia we ndisita wa China sisita wa superpower nono simbo ana bina mwingi wakao budget yono ni yimo zawe budget yenyewe yake akisoma ni zawe malelo budget yone ne meke ya kuwa miyo ya kao na chuo na miyo mingi ya kao hizo bila rasia ila miade kabisa miyo ya kao yonde sasa ndio si rasia kwa na America Asia na ile nyetu bina pio ndo kambiza kwa mungu rusi na hiyo na kama ya Asia ndio ndio kitawa andola maso basia matono sobia bomu isu sitawa nuclear bom nende nini Russia nini America nini China nini North Korea nini na yuba hili yu yuma kwa na mapanga uko na yuma apanga masia yu unungu wana pa kuneru kiili nitu utu icha mbom mbom mwezi uko na ya tuwe kwa nyuka ikaete na mwingi na ila uonie vutine lawa isie zako yuba nini nika na yetu jina mweno mbom nimesi ngalama ilaje bondo ya ngalemela uko na mwezi ya tuibwa itunga nde zonde akube miaka ziana itina yutu mie corona ni ndio yatungwa na itina tuzuka nde ni wakaunge wa dunia na tuiba uze kwithe ya yuyu kwanza tuiba ajwe ni affectwa kile cha mbe ni mbo mwezi ndio na nanzebe cha kele cha moko asia na wane na neza wase sindu mbingi lazituka hakuto isa hako kila chapati wona uya musi
kwenda chabati kizoro kwenda ngano ngano mbingi ya kuyuma Ukraine na Russia chakeli mauta mawoza la meta wama nini mama peka mauma wana ku kuma Russia maka ito kuku kuhuza hili ya yuyu wa isi ne nibembe pe pemo pemba pemo zimunene mune chakata tu anumateze nikana mundula uwa chei naita watila tutesa anu kenya netesa kofi ti mayani matesa wa ndhila uwa mayani la maingi mwani Russia uwa kumabuke na chamacha kia kelini uwa yuka angosu mwukucha uto wa Black Sea nipo si mbili situ siya kenya sisi la siendete this Irani siendete China tuisa la siyakumi kukwa na kawuzu wa mbizia mayani maitu tutesa maivo na njoo wewe kwa siri na lamesi man biashara mmoja ndola ya mbizi kwa mbati ya doa na mbeza siku si akena si mbizi kuikata si mbizi udhea niki nuno jini pe mbanga ya kuingwa kana tuyo kwa ta mbeza si aki si aku manza kwa wingi niki nuno tuyo ta nuno jika usu wete tu paipa ndo tuwezi nesi nusi kuhusu ni kauto na kutuwa fikiti mwini kila kingi nika na wizeli ya doa maundu ku fertilizer ila tutumia kumi ondani bingi number one, yu marashi ya nelengi yuma Ukraine. Kuhuza ya yu, embe uiku kwa ufertilizer. Dhoa ni wambata. Na wambata, uibanda mbemba, uibanda mboso, na adho waisi ambata. Kuhumutu, bali, sio ndhe dhoa ya ambata. Kuhuza ya pe na mbanga nene mwono ni matezi. Na mbange ngi nene mwono ni mwezi pese na sika la iso meyagu. Siambizi uso meyagu Russia. Tinapakubisi ya na maana heli, si iso meyagu Russia, sumete Kenya. Tunasiana maana ya miongo ya tano, sumetika Tanzania siosomea kuhu. Tunasiana ya na miongo ya tano, siya Uganda. Nasiana pakubithi ya naimu siya kumarwanda. Sio ndhe isomea kuhu. Then wa East Africa tunasiana pakubingiliumu siosomea Russia. Kuhuma somo mo ni maagala. Chia keli, nomba kama kamande kula kuhungime ikata, mea mbezi osomea. Kuhu na ndole mafuku maaku, maitu, mbeza matu maaku, makaita kuhunu nwe mwese kana. Mbeza la simbea yu manza, siyo kete kuhu. Jumawana ndole mafuku manza. Nita dhe ya siyo chumi witu. Yumba zizi ni zia kati, ni zia tibata, ni zia dhala. Kwa hune zio tuwa fekitu mwono kwa maungu maingi, na niki nukialo kwa sana wito, mwono piu. Na kwa hune niona pe zia itatu kwa hile zia lepo kwa mitu. Chia mbe niko suwanya hei, tandunia ni chao tuwa hile kwika, nika naka usu kwa mwono. Chia kele, beke nukita wae, agreement of surrender. Agreement of surrender, then wakawala manene mwono piu. Uwona wabikapa handwele ya kinugini kikuwete mbanga. Usaini ya kinukita agreement of surrender. Kana kwezi tuka. Ukile moko kasi hai. Ituka mbiza ukita nabiyo. Ukile moko. Onandia loko kuna ingi. Nondo nuwakile chao. Nuwakile moko. Yuko agreement of surrender. Ni kinukini. Kisaini yetu kitoma kuunga miaka uzu. Nijua na Japan. 1945. Nika naka uwa kele wa ndinio. Masaini yetu. Nijua agreement of surrender. Na masemoe masarenda. Naka uwa kele wa ndinio. Wekati. Wadhelavu. Yuko uu. Sindu imo no mbaka siko na yeko kwa metuko. Yuna asise pala tuino sika kwa metuko nungu etuwa nanga mongo. Mm-hmm. Ene etuwa nanga mongo. Yuna atongo ima dunia ma Amerika ama kundukula kungeo nde. Kayo nyo mino mongo hapa mwema kanena wasi wema na maese kawo yu mbongo. Ya tutu meanduma itu alatu zimeno tuwe kano mwemani. Wa maunduma ma mungu ma peace. Tuwe nanduwa sumu mwendunu andisi kwa East Africa. Andisi ya Kenya. Nimwezi ya ma kwata nasi andi. Siya Sudani, siya Somalia. Asi tukama tumia uwe ni uo. Tukama kule mtuwa na ututere. Siya mdini wa kuunga meka. Uwe nuka uwe nukweta mbanga. We, maza ya maalala na hende. Ona mwetikezi ya. Nekwa atia ki unu tuwa waitha umia. Na ringe, yu anandu kwa zetu na nena. Noni ya basa da wa Kenya wa kuhu. Anena kita kuwa. We, ona. We, nena yu loa chau. Siwa kwa kwenye uthi uka. Mata yu nundu. Mena kabuthi isyo. Nipa wana. Andu matea somu. Kana ndo matena mbeza mei tina takuku itu Afrika. Mm. Tuna madhina alama itu. Mm. Kilazi ni kiu. Mm. Na maa ndo maa thuwe nundu haabu kengi kiu mea kunu uthi. Mm. Mena mali, ekonomi yodhi, very stable au. Mm. Wethi anamo andu asomu neo. Na mali andu athi. Neo wekilake madhina zia. Kilazi ni okiwa. Kilazi ni kiu. But anyway, nikina kwa asia. Asu ni mama ndo ala tuende ya no mona. Kumewa wiba aso kethi hei. No mama uki nduka kisu waneta mundu. Wiki weto kethi ya ndu weto pititi point. Ethewe mutabanya wopo witabanya. Ukethi ya no utabanya ukethi hei. Mundu wa muna kumana hema na basi. Sano no mama dunia ndo yendete. Anyway, nilatua mbao vikapa uu. Deso ya kia mudia. Nikukuli ya andu wamechame tu kwa tani. Tambaya mukamba. Kachia kelita Kenya tunena wasu. Mwano mwako ono mwaka wina.
wina wiyata wina mundu matuwa naimba mema siyasa kukila mundu wande aende tuimbo tuwezi within the normal shinda nabeo sindi nabeo kusindo mba uwezi kana dene yonene na mbahi ni nene atune na wasioma ni mbea sante mwithikisi ya katuwa mbobika umu thanyani wa umu ndi unina ke secretary general wa mundu mauta ande vya East Africa community nikana mwithukezi ya mwesi eh. Ya ti secretary general wa maundu motandithia ni maundu wondo na maki siasa ma East Africa mbele pala nembu ya nipo yeta maundu motandithia lakini juu ni maundu wondo ma East African community wana maki siasa na maki ingu wataneo sio mbe wa ni East African community utumia wabata muno wake tumi na edhano ya thukezia wale ya wina maundu mengi mota vya anduangi anyway. Namba bika busa itatu na sisi abika yuyu. Betikile tu mbokuwa tambluti ya maubo. Na hende ni saa itatu. Tuwa kila nilio mundi yote Super Tuesday. Super Tuesday. Gilima anele na 50. Tuwa wanito nothi Dubai. Nito nothi America. Uthi uka yete male. Ugethe ya kuotikiti watu mia mwinge. Ima anela wadho waneo ya mbeza nini. Lakini huko wasio bia mbeza mbinge. Anyway. Kwacha.